120 alafu unipe na mkate. Mkate ni 70. Aha. Uh-huh. Haina maziwa. Sasa bili imefika ngapi? Bili imefika 550. Nitakuletea 540 next week. Umetoka shopping? Umetoka shopping? Umefanya shopping ya ngapi? 550. Nawaambia aje comment wenzako. Sasa hii kitu ilianza from a humble beginning bro. And there are things niliacha. Kwanza number 1 nilikuwa fan wa Arsenal, nikaacha kwa Arsenal nikarudi Man City. And then number 2 nilikuwa na girlfriend. But girlfriend alitekwa na sponsor. Na sikulia, nilimwachilia tu akaendelea. Alafu nikafocus na chakula. Nikafocus na chakula, nimenifikisha. Congratulations. Asante. Thank you.